Thank you so much, distinguished delegate. Your Excellency, the fifth President of the Republic of Kenya, God willing, the Cabinet Secretary was accompanied, His Excellency, all governors, members of Parliament, and other distinguished guests. Sorry. Asante. Na wageni wengine waalikwa wote, my delegates, na msalimia mjamboni. Amjamboni tena. Bwana asifiwe. Kuna constituency moja, Your Excellency, imekuwa introduced hapa. Ikaambiwa there are several servants. Na kwa Tharaka Nithi County, tuko wengi. Kuna wale wanafanya kazi kwa indara tofauti Nairobi, kama mimi. Na wengine wako hapa kwa county na makaunti ile ya pande hii ya Mount Kenya East. Nitaongea machache kwa niaba yao. Kabla ya kusema hivyo, wacha niseme, Your Excellency, I stand here as very honored. Mimi nimekuwa chairman ya university naitwa Jaramogi Oginga Odinga University of Science and Technology. Mimi nakuwa chairman ya council kwa baba Oponda Farm. Juzi nimeteuliwa nikakuwa vice chancellor katika chuo kikuu KCA University. Baba, historia iko hapa. Because mimi nimetoka Tharaka constituency, mambo ingine nakuwa loko. Wacha tuongee loko kidogo. Kwa Tharaka constituency, mimi ndiye mtu ya kwanza tangu dunia iumbwe kukuwa chairman ya university council. Pigia baba makofi. Tangu dunia iumbwe, mimi ndio vice chancellor wa kwanza kutoka Tharaka constituency. Na watatu katika Tharaka Nithi. Wengine tuko na vice chancellor Embu, tuko na vice chancellor wa Chuka University. Hiyo yote ni kazi ya baba. Tumuendelee na magovi. Nitaongea mambo matatu kuhusu professionals baba kwa kifupi. Kwanza, wamekuja hapa kwa wingi na wale wengine wanaangalia kwa runinga, wamesema katika ile tunaita capital ya square area, kama ni wasomi wanapatikana Tharaka Nithi. We are number 2 to Busia County. Kama ni maprofesa, number 2 to Busia County. Enda fanya hiyo statistics. Tumeshinda mpaka Siaya. Lakini tukiingia kwa serikali kuwakilishwa huko Tharaka Nithi, tunapewa assistant. Kuna ingine imetokea hapa inaitwa CAS, CAS nini. Tunaomba, God willing, in the next few months, Tharaka Nithi iwe ndani ya ikulu na popote pale serikali ya Kenya na washikirishwa. Iwe ni ndani ya inchi ama mabalosi inchi za inje. Iyo ni ya kwanza. Ya pili, Your Excellency, Tharaka Nithi ni county moja ambaye inatoka kwa mulima Kenya Mualad. Huko tunaweka majani chai, inateremuka mpaka Tana River huko. Huko ni karibu na jangwa, semi-arid areas. Mara nyingi tukipita na irami, tunaweza ongea mambo ya kahawa, tuongea mambo ya majani, tusahau kuna watu wanakaa semi-arid areas, pia wana mahitaji. Mipango ya serikali kifanywa, tunaomba huu unaangalia Tharaka Nithi na very local way, ndio kila mtu aweze faindika. Ule anafuga ng'ombe yake moja pande ile anaangaliwa saile wafugaji wananga. Unajua hii county saile tunasema mkutano ya wafugaji Tharaka Nithi haitakuwa kwa sababu inaambiwa hiyo ni Mount Kenya. Tukisema wale watu wanakuza majani chai ni sehemu nyingine kidogo. Sasa tunasema kwa hii azimio la umoja, azimio la ukweli ni Tharaka Nithi. Ina represent all interest. Tunaomba hizo interest saile serikali naangalia sinakuwa
zinaangaliwa za tharakanithi kulingana na vitega uchumi vile tunavyo. In other words, our livelihoods. Ya mwisho, Your Excellency, tuko na capital center ya county yetu tulipewa. Inaitwa Kadhoana. Hii county ni kwa kitabu imebaki. Governor kwa hapa. Tunajua historia yake. County ya Kadhoana is not connected to anything. It's not connected to Chuka, which is our capital ya commercial. It's not connected to Mara. It's not connected to Marimanti. It's just a remote market in the middle of nowhere. Your Excellency, ukiingia Ikulu, tangaza na muna hii, serikali ya county kutoka executive office yako, hiamie Kadhoana mara moja. Serikali imejenga manyumba mzuri hapo, lakini imeanza kuingia bat. Hakuna watu huko sababu ya hiyo stigma ya kukaa Kadhoana. Tunaomba vitengo vyote vya serikali wateremuke Kadhoana, ndio edikuota ilichauliwa na hawa wazee Njolincheke kiwa hapo, na ipatiwe support ikue county kama zingine. Number two, iwe connected kwa infrastructure na vitu kana hivyo. Ya mwisho nikiketi because of time. Your Excellency, this is a national issue. Kuna mjadala unaendelea wa funding ya universities in the republic. Ni kama kwamba private universities na compete na public universities. The funding should be targeting the youth of the Republic of Kenya. Mahali anaenda kusomea, that is secondary. Mutu apewe loan yake ama granti yake, aende akasomea ile university amechagua. Hii ingine siasa kidogo kidogo, ongea na wajumbe wa parliament, funding iwache kuletewa mgawanyiko wa public versus private. Ndio youth wapate elimu. Bila elimu tumechengwa. Asante, Your Excellency, for listening, and thank you so much, fellow delegates. Asante.